Bros wanaitwa The Great Empire Entertainment kama kawaida, duka namba 115. Hawa jamaa wanafanya shughuli zifuatazo. Kwanza wanafanya animation, wanatoa huduma movie zote HD ambazo zimewekwa maneno ya Kiswahili kila wiki na kila siku, au sio? Zilizokuwa zimewekwa maneno ya Kiswahili na zile ambazo ni OG. Wanatoa posters quality safi kabisa. Alafu isitoshe wanatengeneza matangazo ya audio pamoja na video kama hivi hapa, au sio? Matangazo ambayo ni ukweli kabisa kwa huduma bora kabisa. Basi unawafuata hapa, wako up to date, wanaitwa Great Empire Entertainment kama kawaida. Wanapatikana stendi ndogo ya Arusha, au sio, duka namba 115. Basi ni nyuma hapa mabaa pale, unakutana bango kubwa kabisa limeandikwa The Great Empire Entertainment, stendi ndogo Arusha, room namba 115. Unapata huduma zetu zote bomba kabisa kila siku. Wanauza pia kompyuta, CD zile za magasha, alafu na isoshi pia unajaza external kwa bei poa kabisa. Miendelezo na kila siku wa Jumatatu na Jumanne, kuta kijana George anashaka. Karibu sana mjomba, ni The Great Empire Entertainment kama kawaida, wababe wa chuga, stendi ndogo Arusha ya mjini. Karibu sana. 24 hii hapa karibu Basi utambue kwamba ni kutoka moja kwa moja Loisi Studio, namba za simu ziko juu. Ufika ofisini kwetu Jamhuri Car Wash kila siku kwa ajili ya kupata huduma zetu na maendeleo ya movie zetu kali kabisa, au sio? Namba za simu za ofisi ziko juu. 24 hii hapa karibu. Basi hao watu wanaendelea kuitana wazee huko, wanagombana, wanataka yani wanaangalia mtu mbili itakuwaaje. Kitendo cha mshikaji kuja aswa akasifio sifio pale, jamaa kidogo akawa ameingia wengi mwenye nyumba huyu. Sasa namtumia message mpangaji wake yule binti, unao mambo haya, ataka muite au amfuate chumbani kwake. Anaitwa director Manson. Manson tai kibangu haka nije hapo. Sasa mbona amtumia message ajibu inakuwaaje? Kimya na sio kawaida yake. Ameshaingia na wivu. Unajua mimi nataka kwenda China. Kwa hiyo nilikuwa nataka niongee na wewe na safari ni ya kesho asubuhi na mapema. Nataka niongee na wewe personally, sio nikutumie message, na kuomba basi toka huko ndani tuongee. Binti kimya hajibu. Na ni kweli ana safari yake ya kesho asubuhi na mapema kwenda China. Huyu si mfanya biashara. Kwa kunyang wanaso mal. Kama zijibiwi, chumba kiko jirani tu, mwenye nyumba anaishi hapa hapa, amfuate. Sasa anashangaa kukutana naye mlangoni. Ina maana binti alikuwa kuja, akamwambia sogea basi. Wewe umesema kama unataka kuongea, njoo basi kwa huko tuongee. Alimwomba atoke huko basi wazungumze huko, amwambie ni kwamba baada binti ya kukutana na message kwamba jamaa kesho asubuhi anakwenda China, basi akaja haraka haraka, inamaanisha kwamba anampenda. Na yeye sio chaguo lake, yule mganga alishamwambia. Chaguo lake ni yule msela mwingine uliko mmuona. Tan. Kojimara senga marayo. Na kojimara omchang chal alacheunika. Oreso yugeul danessa. Nikiwa mdogo nilikuwa nimetekwa. Tamil mane dorawakko. Basi nikarudi nyumbani kitu 8 siku 3. Na yeye mwalifu alikuwa amemteka kukamatwa. Kuna mista mmoja ambaye anahangaika huko, anapata shida hospitalini. Ameingia katika ugonjwa wa kuparalyze miaka 25. Yeye ndiye aliona tukio lote lilokuwa limefanyika. Unaona mambo haya? Mpaka sasa hivi sikumbuki kilichokuwa kinatokea ndani ya siku 3, miaka 25 huko mpita kwamba ilikuwaaje. Lakini ni kwamba mtu alikuwa amevaa koti kubwa, nilimuona akiwa ni point kisu, ambapo mtu huyo ambaye yeye yuko hospitalini anateseka, yeye ndiye alinusuru maisha yangu. Lakini kwenye ndoto, kitu ambacho nakumbuka ya tukio la kweli la miaka 25 kumepita ni ile nyumba unakoishi hapo, kwenye nyumba hiyo hapo hapo kwenye nyumba nilikuwa nimenunua, ndio sababu ya kuja kwenye jengo hilo hapo. Lakini nilinunua ile jengo kwa gharama sana, ili nipate kujua kwamba kweli siku ile nilikuwa nimetekwa nikaletwa kwenye jengo linalofanana na hilo ilikuwaje. Watu wengi sana na kiogo kushika. Lakini mimi nafahamu kwamba tangu wa siku nilipokuwa nimetoka, ikiwa ndani ya siku 3 alikokuwa ametekwa, kuna watu walizuia na kudhibiti kumbukumbu zake. Unakumbuka ule mpira? Akaambia kwani ulikuwa unaangalia nini juu kule kwenye shelf? Akaambia ule mpira nilikuwa nao siku hiyo. Unaona mambo haya? Ule kupapapapo kwa sababu ni kongeo itakuwa.
Kwa hiyo baada ya ajali yako, ili jengo ndio unaona kwamba labda kuna watu walikuwa wamehusika na swala hilo. Labda watuhisi sisi kwamba tulikuteka. Akambe mimi kima ukweli sijui. Sababu kununua nyumba nili nijue. Tanzo mgongo mama. Binti akakumbuka yule mganga wake alimwambia hivi. Siku binadamu anapojua ukweli. Au sio? Unaingia kwenye majaribu makubwa kuliko kweli. Wewe unafikiri kwamba utaficha nguvu zako za kichawi mpaka lini? Ya siku akikugundua, basi binadamu ni wabaya. Waogope. Na kwamba binadamu usimfanye kwamba yani usimpende binadamu. Binadamu ndio unatakiwa umfanye akupende wewe siku zote. Aingie kwenye mapenzi ya kweli. Na kwamba kwa sababu binti ana nguvu, basi akataka sigundue kitu chochote kilichoko kimetokea. Inamaanisha kwamba binti labda anafahamu kidogo. Na kama kweli anafahamu, yeye ni mchawi. Endeka huo sio hata umri wake. Labda ni mzee huyo anaongea tujui. Unaona? Inakaa kama anagundua swala hilo. Naye alikuwa ni mdogo, kumbukumbu zake haziko sawa. Unaona mbaya? Kimtoshi kangan tok, weropke. Akambia kwenye nyumba yetu. Ndio maana tunaweka ulinzi wa kutosha kweli kweli. Watu wamekuwa na tuisi kwa mambo tofauti tofauti. Kwa sababu tunapika supu kubwa. Unaona? Na kwamba ni ukweli. Watu wengi wanakuja wanataka kufahamu na kurusha habari hizi internet watu wagundue. Kwa hiyo watu wanategeshea kamera, wanaweka footage kamera chini wapi kila mahali. Unaona? Tuko makini kweli kweli. Aliomba kwamba asidhani kwamba kuna lolote ambalo liko kwenye nyumba hiyo. Bali yeye anachotakiwa ni kumpenda binti tu. Ujamaa kikumbatiwa kwa sababu binti ni mchawi. Na akimtamkia kwamba kweli nakupenda. Ni kweli nitakuwa sijakutendea haki kama sitakuamini. Yaani kwamba pale napotokea kutokuamini, moyo wangu unaniwasha kwa ajili yako. Hakika nakupenda. Jamali kiambiwa hivyo, limekumbatiwa. Basi linasahau kilichokuwa kimemleta kwenye nyumba hii. Yaani hapo ndo unasahau kabisa kwamba miaka 25 ilikuwa imepita. Kipi ambacho kilitokea kwako? Hakika nakwambia. Hao si wachawi na binti nguvu zake zimerudi. Kwani nini? Si mchezo. Binti asema kidogo akili yake ilisafiri. Huu ni ukichaa, lakini sio ukichaa. Kwamba alikuwa hapaswi kuwa kama hivi kwa maneno alikuwa anazungumza. Ni kwamba yeye mapenzi binti ameshamuingia, wala sio kichaa. Au sio? Ndio maana wanasema crazy love. Leo hili litakuwa ni busu sijui la ngapi binti anakula. Jamaa akipewa mabusu, hayo mabusu jamani kwa mwanamke umpendaye yanakuwa ni matamu kweli kweli. Unaona hii? Hilo ni busu la kitafunio. Au sio? Juisi na kitafunio sio mchezo. Leo jamaa baada ya kuaga vizuri, basi alikuwa anakwenda China. Ndio mambo haya. Mfanya kazi wake au kijakazi wake alikuwa anaandaa briefcase. Lakini binti leo, yani kadri anavyopigwa mabusu sijui, au kadri ya siku nguvu zake zimerudi, hata alikuwa anamfahamu siku zote alikuwa anamuona, asa mbona huyu binti amekuwa mrembo kuliko siku zote? Yani nguvu za huyu binti zilivorudi, huyu mtoto wa kike anang'aa, anawaka. Akambia amekuwa mtu tofauti kabisa na jinsi ambavyo alikuwa anamtambua. Angalia jinsi alivyokuwa ni mzuri. Akambia binti anastahili kuwa ni mrembo. Manake kweli ni mrembo. Alafu na rafiki yake atoa kumwangalia hivi. Tokio urecho. Unamwangaliaje demo wa mtu hivi kwa muda mrefu wewe? Nani? Wewe kwani demo wako? Yo. Na maanisha hivi. Huyu binti akosi bwana wake. Haitakiwi kumngangania kumwangalia hivi. Kwa hiyo hata boyfriend wake umjui. Kama ana boyfriend, mimi acha nimwangalie. Dada akiangalia jinsi anavyokuwa na mapozi. Atakuwa na mtu, akambia ana mtu. Mimi nafahamu kila kitu kuhusu habari udem. Hebu subiri sekunde. Sawa. Anasema bibi yake mwenyewe hana dem. Yeye huyo atakuwa na dem. Wanaishigi wa kike wote mpaka wanazeeka tujue mabwana zao. Mimi nataka ni mset up udem, hakika ni mrembo. Yaani sura yake ni nzuri. Macho yake. Kambana kidole. Director akambia sijakubana, ulikuwa umeshakunja vidole, mbona vizima cha umbea? Tunaondoka tuondoki. Maana kitachelewa ndege. Napiga kelele sana msumbufu. Ingia kwenye gari twende. Kwa nini anakuwa hivi? Yeye mwenyewe ana demu. Ina maana hamuoni udemu hapa? Jamaa ajui. Kwa
kwamba tayari mabusu walishaanza baina bosi wake na udemu hapa. Naona mbwa. Basi anafanyaga siri kama jinsi binti anavyofanya siri. Basi wakaondoka na kwenda airport. Huko pande wa pili Chong Hong anawaza tu. Kwamba hii ni kali kweli kweli. Kwa sababu jamaa yupo. Leo tunatengeneza ile supu yetu wa kichawi. Tutapigaje hela? Hiyo supu inaoko mandongoso ya ajabu. Yaani ni kwamba harufu yake tu. Kuna namna jinsi wanatupa, yani wanatuma ile ule mvuke wake na ule moshi wa jikoni. Yaani unaenda kwenye majumba ya karibu kote huko. Kila mtu akinusa tu kidogo anawashwa anakuja mwenyewe hapa. Unapika masufuria makubwa kweli kweli. Ni bonge la wachawi. Karanga kakunyu. Hiyo supu nafikiri kwamba ulishaona jinsi inavyochanganywa na mandongoso ya ajabu. Na utajua kwamba huko mgawani kuna siri kubwa. Leo changsa kunego, yuksu nipo mtenika. Chimbidre na. Ye. Mavitu hayo. Unaoko mavitu ya ajabu. Basi siku moja ndio wamekwenda kuchukua hizo nyama. Kuna mahali wanakwenda kuchukua nyama kupikia supu. Hiyo ni nyama maalum. Kwa sababu ile mwenye nyumba hayupo. Binti ana chat. Yuko na jamake online. Unaona mambo haya? Anamtumia message, jamaa anarudisha. Ameshampenda kweli kweli, lakini mganga alishamwambia yule sio chaguo lako. Yule ni binadamu. Unatakiwa mpate binadamu ambaye ni chaguo lako hata kudhuru. Ukimchagua mtu mwingine ambaye siye, siku akikujua wewe ni mchawi. Kwenye dunia ndio utajua. Da, ni kizaazaa na wachawi. Asione picha director mau kwa mtaani. Paka bibi yake anamwambia twende bwana. Unashangaa nini? Yule jamaa ni superstar mkubwa kweli kweli. Alafu social mfanyabiashara mkubwa. Au sio? Kuna vitu mbalimbali kama magazeti, bidhaa zina picha yake mtaalamu director ma. Na mambo vitu kama hivyo hapo. Leo huyu jamaa alirudi, ilisemekana kwamba anatakiwa kurudi kesho. Lakini ni kwamba kwa jinsi alivyokuwa mmisi huyo binti, karudi leo. Alafu leo usiku kule kwenye ile hoteli ambako ndio nyumba yake wale bibi wachawi wanakoishi, ndio siku anatengeneza ile supu ya kichawi. Siku hiyo akitengeneza hiyo supu, hatakiwa tapanya we karibu na nyumba hiyo. Huyo director wake, mtu wake wa karibu, sekretari ambaye ni dereva wake, akaambia lakini itakuwa sio. Umerudi usiku, mimi nimechoka. Bala tutafuta hoteli tu tukapumzike. Kama ni kule kwenye ile nyumba, wale ni wapangaji wako, yani kuwasumbua usiku. Twende kesho, si leo tufute sehemu tupumzike. Hata kama ni mmiliki wa ile nyumba lakini si wakaambia ndio naelewa. Wewe mwenyewe wanajua kwamba utarudi kesho, unarudi usiku wa namna hii. Jamaa anasema, jamaa akataka kumtumia message binti kwamba unajua tayari niko hapa karibu. Akaacha. Akaona ngoja ataenda amfanyie surprise binti tu washangae usiku ile yupo hapo. Vitu kama hivyo hapo. Bala. Sasa kabla hajaanza kupika supu, lazima ufunge milango vizuri. Akachungulia yule bibi mdogo, wote ni wachawi. Hiyo supu ni kwa ajili ya mauzo ya kesho. Unaona hii? Na wana imani wataipika kabla hajarudi. Sasa akipumua hivi, ni kwamba hiyo milango inafungwa kichawi. Basi hakuna mtu anaweza kufungua mlango akaingia. Unaona hii? Vitu kama hivyo hapo. Asa, kuna andaliwa mandongoso ya ajabu kwenye supu. Inachanganywa vitu. Huo mtori wenyewe. Akamba umefunga milango yote. Una uhakika kuna kitu ambacho nahisi ni tofauti? Akambea saizi, hakuna mtu uko karibu. Hauna mtu? Akamba nimefunga milango kwa kutumia nguvu maalum. Hakuna mtu anaweza ingia kwa siri. Kama kuna mtu, basi tuanze kufanya mambo. Tuwasambazie watu upendo kwamba kesho kila mtu hakuna kula kwake. Wote wanakuja hapa. Director ma, anafahamika atakuja kesho tena jioni. Unaona eh? Ina maana hiyo supu itauzwa kesho asubuhi, muda wa supu saa 8 mgao umefungwa. Leo kaja yeye. Bala.
mlango wa mbele umefungwa. Sasa kuna mlango wa nyuma ambao ndo huyu dada aliufunga kichawi. Kuna mshwa vitu namna hii. Au mavitu sasa yanaenda huko juu. Watoto ambao tabia yani kesho lazima wote mje hapo. Mgao anapiga nyumi balaa. Alafu kuna vazi vile huko vitu vya ajabu. Na hiyo nyama sijui inachukuliwaga wapi. Unaona? Wako hapo wanafanya mambo yao. Bonge la wachawi utakaoamini. Sasa director ma akwenda kwenye mlango na kumfungua kichawi. Ni hatari sana kwake. Ataka msurprise yule demu wake, yule mpangaji wake. Ndio maana kaja tu. Ajui hii mambo hii. Sasa hakuna mtu anaweza funguaga mlango hata siku moja. Lakini cha ajabu, huo mlango ukafunguka. Kuna mtu kama vile kafungua automatic. Unaona? Kuna mtu akao sijui ni nani au huyu chalina yukoja tujui. Mlango usimefunguka. Wakifunga wezi fungua. Lakini director makagusa ule uchao uliofunga ukaondoka. Akaingia kwa mlango wa nyuma na briefcase yake ndogo. Na alikuja kupeleza hii nyumba kwamba si watu wa kawaida. Sasa umesi. Jamaa anaingia tu, hana wasiwasi, anajua uko sawa. Ataka mfanyie udem surprise. Lakini wakati anakuja huko, akahisi kuna jambo. Wanamuona. Sasa yuko mbaya anawaona au na ule uchawi ndio ulikuwa unaonekana juu juu ule mamoshi nini eh? Ilikuwa ni episode 24. Basi wakona kuangalia episode 25 chap. Hakuna poteza muda. Ni sauti ya mkali mtaalamu DJM kama jinsi ilivyo kwa kawaida. Wanaita Crazy Love kama kawaida. Tuwe tuangalia episode inafuata hapo chap. Karibu sana. Episode 25 inafuata, karibu.